election intensify today with the several campaigns earmarked for the Rift Valley region. Uasin Gishu Governor Jackson Mandago is leading the campaigns there. Let's listen in to what the leaders had to say this morning. Bisha viongozi wa Jubilee kutoka kaunti mbalimbali, tuko na governor wa Nyeri County, Governor Kaguru, tuko na governor Baringo, Governor Kiptis, tuko na mheshimiwa Kajuju kutoka kule Meru, tuko na mheshimiwa Dr. Bukose kutoka Trans Nzoia, tuko na mheshimiwa Alfred Keter kutoka Nandi, tuko na mheshimiwa Nyokabi kutoka kule Nyeri, tuko na mheshimiwa Mishra area MP ya Keses, mheshimiwa Janet Rotich Tarbo, mheshimiwa Jepkut Ainapoi, mheshimiwa Madenge former MP for Gilgil, tuko na mheshimiwa Katobu kutoka kule Buri Imenti, tuko na mheshimiwa Maita former MP Baringo, tuko na mheshimiwa Deputy Governor Elgeyo Marakwet, tuko na mheshimiwa Rono mbunge wa Keiyo South, na sisi zote viongozi wa kaunti hii waheshimiwa MCS na wana speaker wetu tumekutana hapa kwa sababu tunaendesha kampeni za kuhakikisha mheshimiwa Uhuru Kenyatta amerudi kule State House tarehe 26 na tunatarajia hii uchaguzi tufanye kwa amani. Kwa hivyo mimi nataka kuambia karibuni viongozi katika kaunti hii, na kama wafuasi wa Jubilee tunataka kusema sisi tunaendelea na kampeni za kuhakikisha mheshimiwa Uhuru Kenyatta amechaguliwa na kura zaidi ya milioni 10. Na leo hii katika kaunti ya Uasin Gishu tunataka kuzuru constituency zote 6 tukitafutia mheshimiwa Uhuru Kenyatta kura na kukumbusha wananchi hapa wajitokeze kwa wingi ili tuweze kupiga kura na tuendeshe taifa la Kenya kwa maneno ya uchumi. Kwa hivyo kwa sababu tuko na